Wangalizi watukufu wa hizi jenete, assalamu alaikum. Barzahusha rishele wa usiku wa leo unu ili rivirilie harumai mabavu ya humji wa tije rimnike ni umpango wa hanyu dezashele wa tije wa mjane tijenet. Naam tontokolo barzausha. Jema bomshelewa. Salama abo hushelewano. Alhamdulillah rishelana muwano nongativanu. Rishelewane siku mwema wa hairi leo. Tati jema la hairi. Rualu mangaru walonga zija. Wa shelwana muwano no watika ujotilifu. Oka unu ndani raha kwa atilifu au kartujue kahaba ndaziwa sharaha kartujua kangawe ya rizila na furaha au himavanu risede fundi sharani ya shuli alo niyo leo mnyezi mgujo jalari kena muyo mahami nji rasiro walo manga na bahati njema na umuri mwingi mara pesa anchojua ujabano afundi sharani kaya mjobani risahili shemba vize hazi genje ni ende harumaze famini wa shubishi kamyezi mgaveni na haizo hamwiso kalima indini kaundo wa jolamba ilili kaya wasuya haswa ruma wana watije ruwalo manga ruwalo amini fundokari amini lane ruwalo manga ruwalo ngazija eni mdo amine mwananya ri toweze de fikirambi ri kena fikiran jema ri kema watani ino mjiwa hatu ne emiraya ri kema watani ne malahoni ya hatu teni mdu ya eone mwananya ya oneka haono mwananya shationa mahaono ya du ya hahe roalo mangaro walo ngazi jomba mnyezi mungu ri kema watani hususwani ndo malahoni hatu na mji wa hatu le kena tengelezo la mji, la malaho, la miraya. Ruombeze dua ritanganyihe, ritimane, chana rimane hasibabu nde miraya hamaendele. Mjema batasubu. Salama wa ujuhando. Aljua alhamdulillah ya usikungu wa mwema. Wakatuka nase mfaze perodirakani wata wanupia mazuhu. Mabushuru wana ni mnuche nanu wana maolo mluaya surtu pari. Na watu pia rangwe mabia yonzi pia ranzwe la juata wujuhonde lansini. Mabane ngoka ngwa onejitaji surtu ndo wadune komisura ya sije ilo pari. Na ejitaji wafanyao ni hili zili yohuno. Mbio kwa hapo ngasi wango. Mashuliani sande zandati. Kwa walu hajuyo. Naam. Shwa alo banu lese wa wajua unda honi. Daher na unumrani. Naam. Siyama na sulia subi hiran janjiyo dani. Naam. Siya tu janga na tungo urenga ba hawa njima inu ni wakati helu liyo. Naam. Shwa ambise wa sawa juwe. Mananga rono wa nruwe juwe biraba no. Kanga siku bapare juna bo nga sarume karfuru. Aha. Ni urengo taksi urenga ba alume ni ku. Naam. Ibu jara nge ba wa sawa juwa wa. Walu wa nguwa nanu ina juka rishale juka ka buza. Daher uta ukao mraju kwa usahuni akabasisa jiri. Baze zalaninga mabushiro wakati mwema na wambio kayae kontineri nzima ese wasu ezu sasa jeno masulibanyu jerke batima relezen bi ribadili paske une zeno wakati nyango. Shukran. Awala. Na mustafa assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barzahusha. Njema alhamdulillah. Yabo hujuhando. Rijua alhamdulillah. Ah, usiku mtukufu amande namna wahamba. Ndo usiku ikao deidi ya mfumu. Alafu uhana sahijaba. Naam. Sahijaba hiyo yujo ukaya ya masihu ya hejuma. Yujo ukaya wakati wandu wa lujumani. Yujo ukaya wala answiri. Baada wandu wa sali la answiri.
abongari wa mbele yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinike omji huo mji huo Mwenyezi Mungu awanike sahijaba ya leo inshallah yarisanganye mioyo ya hatu yarilekeze zema maisha ya hatu ya duniani na maisha ya hatu ya akhira leo baada ya swala ya asubuhi ri parwa dahoni naam rikaombele ya dua panga mjua wa dua yenu ya khitma uka dapo wa mwema la naam ujo ritamana ni rombele ya dua naam alafu leo hii iswadifu kaya tarajo swala ya asubuhi tunjia hoda honi hiyo naam alafu hola hoda honi ya hiyo hiyo shamba naam wanduza sawafu naam hiyo rakaombe dua hiyo Mwenyezi Mungu aunike kabuli inshallah alafu sijihundu vanu alafu huni parisa vanu njawa ina njia na subushia emalaho ya hatu naam sha ina mparisa hunzi ya niwa uka basanga si hajumba vi njawa subushia sha mtanzera di ya wangi yo swafi ketina mvua ketina maingu ya mvua shangi yo ikawaida ketu shangaza hata shangi furahishao ama ndi namna ikawo ifurahisha ukati ono wabangweni wajeni wenji na wa mjini wenji wakaharuma edwa ya mzee wa hatu mzee Mahmud Mdogoma siuzisa tsambiwoka shile ndeshe jabu shamwezi wa fukara Shafizad Shahimdu Mshafizad na ngabo undu wasate na washarani na mbiwa oka ngo juli wa leo kumwa benza yani de heshima ya hai bahi au ureje dingo ni bavi toto ndokae maudhon ya leo ehe juma gejo ya he khutba gejo kande utukufu wa he kursiyu abondo hombele yao mji Mwenyezi Mungu yarinike utukufu wa he kursiyu kama wabenze hauke kursiyu hiyo ndiye aya ni tukufu harma wa msuhafu harma Qur'an jehali boko ya Fatiha ndiye sura ni tukufu harma ya Qur'an ya Mwenyezi Mungu na rijumlisize utukufu wa he kursiyu ruhunde huno mjini inshallah miji ya Kiislamu yanzi pia inshallah na ambia o shababi wasane hata angalie wasome wa ngalie mbe za hazi za hao warenti haina tabia mbionzi pia ukaya walitabi hao hizo tiza hamba shanke ngebidua mbese wandu wazi tana bahisha mbavi au kari zifikiri zijaza mbojumani kao shababi baadhi ya hao sipia shangu angajeyo wanawashe wenji ho armaze nyumba za hao gazi ritabisha usi mafundi nano awazaya wangajeyo haku haku wanawashe wabonze armaze malaho yayo alafu rujuhanza warenti tobi ya hamanda hizo ukanga mwanao inamneza nguwe kaundu zijirio Mungu sosubuti ha hawe mrumsha ha heranzi ya bofa tuze kamdu arenge mrumsha wa wandu hau mwanamsha mwanamsha wa mdu ya bo yo zanugonga juzi dine juhu mkina pati edamu la kadara Allah mga sizirende ya bo ndo wasuya njuhu ambia wa shababi wangale wa suami wangale ze tabia wajipwe na tabiambi Tijenuru zinjizi walia Hamsomo na wema wakobia